tunataka tuombe pia wakati tunamalizia, so that the last part yenye imebakia tutakuwa guests live at their own pleasure. Kuna wengine tuna haraka tunaenda fa, na kuna wengine bado tuko tu. So nitaomba tu tusimame sisi wote, alafu tukuje kwa pamoja. Wale tuko huko fa tukuje ndani, at least we want to pray in togetherness and unity. Shukrani zetu za dhati on behalf of the glorious team singers. Munga, we are so humbled, we are honored, we are grateful for hosting us today and also making this surprise bash for mami success. Mami alikuwa anajua birthday yake, na ilikuwa ngumu sana kumtengenezea prank. Manake mami anajiona birthday yangu hata kabla. Alianza kuiimba jana, kesho ni birthday yangu, kesho ni birthday yangu. So it was a bit hard kumtengenezea prank. But here we are, Mungu hosted us. So Mungu, we are grateful for everything. Mungu akubariki, akupanulie zaidi na zaidi. And on behalf of the glorious singers, we appreciate. So tutaomba sote kwa pamoja, alafu dalia tutakamilishia maombi yetu pamoja na kufunga. Twasema asante. Bela twasema asante. Tunazuia kila aina ya pingamizi na hila zenyeisi katika shida ya Yesu Kristo, ende katika shimo la kifo. Nasi tunafungua neema kuu ndani ya nyumba hii. Mungu katulika na damu yako. Asante Bwana kwa sababu umetenda mambo makuu ya ajabu. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua maana unasikia maombi yetu. Nasi tunaomba tukiamini ni kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi. Amen. Na Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Wewe na sote. Amen.